Huku Kenya ikijiandaa kwa uchaguzi mkuu pamoja na harakati za kuhakikisha machafuko hayashuhudiwi tena kwenye zoezi hilo kama ilivyokuwa mwaka 2008. Watafiti kwenye ujuzi mbalimbali katika masuala ya mizozo walijumuika hapa kutathmini na kupanga mikakati ya kuboresha misingi ya amani katika kanda ya Afrika Mashariki ikiwemo Kenya. Usikubali kuchochewa. Ukiwa kwa mkutano na unapata kiongozi anayekupitia, ondoka. Si lazima pale banduka uende zako. Tumeleta haya mataifa kuweza kutupatia mwelekeo. Mmekuwa mkifanya kazi vipi? Utafiti wa wasomi unasema nini katika nchi zenu? Na je, katika suluhu ambazo tuliko nazo zinafaa, zinatosha? Ni katika kongamano hili ndipo makamu wa rais alilenga masumbi makali kwa wapinzani wake wanaoendeleza tongoza ya kura ikulu kwa misingi eti ni wana mageuzi. Talking of reform only without the accompaniment of integrity, in my view, is political thuggery. Hamna siku ambayo Kalonzo ameibuka kifua mbele kwenye kura za maoni. Kalonzo ameshtumu mashirika yanayohusika na kura za maoni kwa kuchochea fikra za wapiga kura kiasi cha kutoridhika na matokeo halali ya uchaguzi. Kalonzo anadai ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2007 zilizochochewa na mashirika yanayohusika na kura za maoni. For the onus is upon voters to be cautious and wary of election propagandists and manipulators of public psyche. Aidha, Kalonzo amesema ingalikuwa mwafaka iwapo viongozi wanaoshiriki kwenye uchaguzi mkuu watakubali kushinda au kushindwa, huku wenye malalamishi wakufululiza mahakamani kufuta machozi. Let us go the election petition way. It is safer than getting machetes and pangas and bows and arrows. Umaskini pamoja na ukosefu wa ajira umetajwa kama vichochezi vya utovu wa usalama na mapigano katika jamii, na hivyo serikali ikatakiwa kubuni sera kabambe za kukabiliana na hali hiyo. Patrick Amimo, KTN Leo.